love You are my only fish in the lake. You are my only star in the sky, my only bean in my You givery. only been in the Yeah. I love you. I love you too. A teacher. You want to be a teacher? Na ukiwa mdogo ulikuwa na dream kwa nini? Pilot. Pilot. Unajua kwa nini ulikuwa na dream kwa pilot? Niju wazazi wako walikuwa wanawadanganya hati uliletawa na ndege. Unakumbuka ukidanganya? Sasa watoto wetu tutawaambia nilikulima ndo tukawaza ndo wa dream kwa wakulima. Juu cluster point si mama ya mtu. I'm giving you back your papers. Good afternoon. Good afternoon, sir. Good afternoon once again. Good afternoon, sir. How do you do? How do you do, sir? Yes. I'm giving you back your end term examination papers and the leading had 90 out of 100. Congratulations so much. Na kuna ng'ombe ingine hapa, sijui kama ilikuja shule kusoma ama kukula. Iko na 3, sijui kama ilikuja mapenzi tu. Iko na 3 out of 100. Tupigie huyu wa 90% makofi. Tumpigie makofi. Yes. Kinothi Anjoroge. 90 out of 100. 90%. So congratulations, boy. You are going far. Eh? You are going somewhere. You are heading somewhere. Right? You are heading somewhere. So wewe ng'ombe, sijui umekuja shule kufanya nini? Wazazi wametafuta school fees, wameclear, una hata fee balance. Lakini unatupatia 3%. Sijui hata wewe ni ng'ombe. Ng'ombe ni mzuri kwanza. Juu ndo inalipa dawali. Wewe sijui ni kuite nguruwe ama nini. Chukua pepa yako. And tomorrow come with your parent tomorrow. Unasikia ng'ombe hii? Au kunguruwe hii unasikia? Ukuje na wazazi wako then see me after this. Immediately after this. So young boy, you can go out as you leave this bread ready for consultation purposes, for further consultation purposes, okay? Yeah, congratulations. Big up. Now, young lady. Mbona kanifanyia hivyo brayo? Si unajua mimi niliona uko serious. Niliona unacheza na akili zangu. Unakumbuka ukiniambia sijui you love me to the moon and back. Niliona unanipenda, nini ni mbaya? Hapana. Wewe unafikaje kwa moon? Ulitoa wapi hizo? Ulipata wapi jet? Ukaenda kwa moon na ukarudi? Mimi na wewe kwa mawazo yangu tunafika huko juu. Hiyo ni kunichezea akili na mimi kama mwalimu sitasimama maovu yakitendeka. Do I take you out? No. How can you do that? Alafu ukajichanganya ukaniambia you are only star is in the sky. Kwani wewe ni Mungu? Si wewe tu ndo niko na si nyota ni za Mungu. Nyota ni za Mungu. Ya tunasema nyota unatoka kwa mwezi unakimbia kwa nyota. Kwani wewe uko na kwani uko na speed aje? Si uliona mimi nilikwambia you are my only fish in my lake na nisha kukula. Hey, sasa natafuta samaki ngine ni place lakini ukitaka unaweza rudi hapo tena. Hey. After all this you've done for me. Yeah? Yes, usemage vitu za maana. Uliniambia nini ngine? Si nilikwambia you are my only bean in my givery. Bini ungu ukiniangalia hivi bini ama nikuwa mini ungu ya juu ya mwa hondi bini mtegideli. Ni boil 100 degrees Celsius. Hai, hapana, hii ni kuchezwa. Hai, hapana. Unapiga, unawika wika wakati la maana, hata wewe si mtamu. Mimi si mtamu. Sasa uisha kuwa na ex moja. Si ni wewe tu peke yako. So ni mimi ndo nilikuwa mpenzi wako wa kwanza. Toka hapa. Managui. I'm your teacher. Stupid. Vicky, ebu come back. Rudy, I'm your teacher, remember?